Michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika CAF Champions League kwa msimu wa 2023-24 imekwisha kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, ambapo hadi hivi sasa ikiwa inaendelea na ni hatua ya pili, na michuano hiyo ikiwa inaendelea vikali sana, ambapo mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana ukomeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kutokea pale nchini Zambia, kati ya Power Dynamos zidi ya Simba Sports Club. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana, ambapo hii ikiwa ni hatua ya pili, lakini pia ikiwa ni mechi ya kwanza kabisa, ambapo kila timu hapa ikiwa inahitaji kuweza kuhakikisha kwamba inapata matokeo ya pande zote mbili na kuweza kufuzu kuingia kwenye hatua za makundi kwa mwaka huu wa 2023-24. Je, ni kipi kitatokea kati ya Simba Sports Club zidi ya Power Dynamos? Ni Power Dynamos watafanikiwa kupata ushindi ambao ni wenyeji wa mchezo huo zidi ya Simba Sports Club, ama ni Simba Sports Club watafanikiwa kupata ushindi ambao ni wageni wa mchezo huo zidi ya wenyeji wao ambao ni Power Dynamos? Ama mchezo utatamatika kwa sare na tusemea kwamba kila kitu kitakuwa shwari hasa mara baada ya dakika 90 kuweza kutamatika tika za mchezo huu. Kikubwa endelea kwa nasi kwa break mkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini. Bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.